mwanzo wa chuki zao kwako ni mafanikio yako. Kwa hiyo chunga sana zile taarifa ambazo unawapa watu kabla hujazifanikisha. Unafeli kwenye maisha yako, unakwama, unasema mambo yako hayaendi, watu wanakuchukia bila sababu za msingi. Kumbe wewe ndiye unayesababisha watu wakuchukie. Watu wanachukia mafanikio kuliko kuchukia kupoteza au kushuka kwa mtu. Na kumbuka, ni rahisi sana watu kukushusha kwenye maisha au kukukwamisha kuliko kukusaidia ili ufanikiwe. Unafeli, unakwama kwenye maisha yako kwa sababu umekuwa unatoa taarifa zako au taarifa za maisha yako kabla hazijafanikiwa. Kabla hujajenga nyumba, kabla hujanunua gari, kabla hujanunua shamba, kabla hujawekeza, hujafungua biashara, umekuwa ni mtu ambaye unaongea kwamba nimepata 200,000, nataka nifanye hiki. Ndio maana unafeli. Kuna watu wana vijicho, kuna watu wakikuangalia wanaona kabisa huyu dogo. Kuna watu wanakupiga vita leo kwa sababu wanajua kabisa kesho yako ni kubwa kuliko leo. Kwa hiyo wanaanza kukuangamiza toka ukiwa chini. Na ukiona kabisa watu wanakuchukia bila sababu, watu wanakuona, yani wanakupiga vita tu, aidha ni ndugu, jamaa, marafiki, washikaji, wanakupiga vita sana. Yani ukiona unapigwa vita sana, basi jua kesho yako ni kubwa kuliko leo. Kwa hiyo anza kujitafuta kuanzia leo hii, na acha kutoa taarifa zako kabla hazijakamilika. Unataka kununua nyumba, funga mdomo wako. Unataka kununua gari, funga mdomo. Unataka kununua shamba, funga mdomo. Aidha unataka hata kununua mbwa kama huyu, funga mdomo, utakiwa kusema, kwa sababu watu wanaokuchukia ni watu ambao wako karibu. Siku zote mtu ile akuangushe au akupige mtama, akupige teke, lazima akusogelee. Mtu ile akuangushe ni lazima akae karibu na wewe kujua mikakati na plani zako. Mimi umeniona napigwa vita sana, maneno kibao, kila mtu anaongea yake. Lakini hawanijui, ndio maana wanashindwa kuniangamiza. Utasikia huyu kenge anaongea huku, huyu kenge anaongea huku, kenge anaongea, kila mtu anaongea, hanijui. Sasa wewe umekuwa ni mtu ambaye unatoa taarifa zako kwa watu. Mimi watu wanaona tu pop up, nimenunua lenji, pop up, nimenunua benzi, pop up, crown ya mbwa, pop up, wanaona huku BMW convertible, pop up, wamegea huko wanaona nimejenga nyumba nyumbani, pop up, wamezunguka nimemnunulia baba Alfred. Huku na huku wanakuta, huyu mtu mbona kama mwaka unaisha yuko kwenye golofa lake lile lile. Inakuwaje? Yaani watu hawana taarifa zangu ninavyotaka kufanya vitu. Mimi naweza nikakaa nyumba moja na wewe, lakini usijue hata asubuhi nikiamka nitaenda wapi. Unashtuka tu nakwambia wewe vaa nguo twenzetu. Ujui hata tunaenda wapi. Sinaga habari za kukaa, naanza kupanga na watu plani ambazo najua kabisa siwezi kujua mtu wangu wa karibu anafikiria nini kuhusu mimi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo acha kushare taarifa zako kwa watu kabla hazijatimia. Lakini Mungu akikubariki waonyeshe, onyesha vile Mungu alivyokupa. Sisi tutaendelea kufanikiwa kwenye grupu letu la nguvu ya pesa na jicho la tatu. Tutaendelea kupata maisha kwa sababu tunajua protocol na misingi ya watu kufanikiwa tufanye nini. Sasa wewe ambaye unaendelea kutuchukia alafu hauna kitu cha kufanya kwenye maisha yako, endelea kutuchukia. Sisi tunaendelea kuishi maisha yetu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametubariki, na tunaendelea kuwabariki na nyinyi. Wewe unayetazama hii video, kama unaamini Mwenyezi Mungu anakupenda, kama unaamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, basi share hii video kwa watu 10. Tia comment hapo, andika kuanzia kesho nitabadilisha ratiba ya maisha yangu na naamini nitafanikiwa. Nitaacha kuambia watu mambo ambayo hawatakiwi kuyajua. Nitaacha kuambia watu zaidi ya mipango, au kuambia kabla sijafanikisha kitu nikawaambia nitafanya. Kufikia kesho jioni, kile kitu ambacho ulikuwa unakihangaikia utaenda kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninayemwabudu mimi, na wewe unayemwabudu kivyako. Lakini kesho, kufikia kesho jioni, utakuwa umefanikiwa kwenye kile unachokiomba. Kitu umefanya, yani watu wakuone tu ushafanya kila kitu, lakini usiwaambie kabla hujafanya, watakukwamisha. Shtuka.